Naomba tu Mwenyezi Mungu awatie sisi mvua isimalize hii watoto. Hiyo tu mimi naomba. Lakini kila siku nalia tu kwa serikali. Misho ya misho ni Mungu tu. Shida ya mama ni zaidi sana. Mama kwanza inabeba tumbo, inabeba mgongo mtoto, anaenda kutafuta maji. Wale watoto wamebeba na mgongo, wakirudi ni kabla hiyo mtoto imeisha.